ilikuwa unajua sasa wakati wa uchaguzi huu no. kila mtu alikuwa anaangalia unaelewa kwamba maeneo yangu ni yapi. Mwanzo ilijulikana kwamba Mlima Kenya kila eneo la Mlima Kenya ni ngome ya naibu wa rais William Samoei Ruto alafu kwamba ngome za Eastern kwamba kuanzia mwanzo tu ilikuwa ngome ya Raila Amolo Odinga kwa ujumla. Sasa mambo ambayo walikuwa wanajaribu kufanya kwamba unajaribu kuingia katika ngome ya mtu fulani angalau ushushe umaarufu wake kidogo ili upenyeze na wewe ukatafute kura kidogo ili uhakikishe kwamba hapati kura yote kwa wingi na tumeona kwamba imeweza kuchangia sana manake unaona sasa hivi idadi inavyojitokeza kwamba iko very tight manake kila mtu amejaribu kuingia ngome ya mtu fulani. Mfano nikupe katika maeneo ya pwani ni ngome ambayo kuanzia jadi imekuwa ngome ya Raila Amolo Odinga na kwamba ukikombea sasa ukiangalia sasa wakati wa sasa hivi naibu wa rais ameweza kujizolea tu asilimia mzuri kule ambao unaangalia kwamba imeshusha ile umaarufu wa ile ngome sasa kwa ya Raila Odinga amejaribu kuingia kupenyeza ili ujaribu kuzawazisha zile kura. Alafu pia unapata sasa ngome ya Mlima Kenya tunaona kwamba Raila katika kampeni zake alikuwa anasema kwamba hawahitaji kura zote za Mlima Kenya wanataka tu asilimia 30 maana walijua kwamba asilimia mingi isha kwenda na Daktari Samoei.